kuliko shetani juu ya kuanua uovu wake wa kunalia na kukojolea vifuvu. Lakini hatusemi kwamba kwa uovu wa nyani sawa na shetani. Lakini nyinyi mlimuita Muhammad Abdul Wahhab na wafuasi wake mashetani wa wapi? Mashetani wa Najdi. Leo mwapiga kelele, tuitwa manyani, tuitwa madubu. Nendeni Yemen, Ismail ibn Nakr al-Yamani anawangojea kabisa, ndiye atawafafanulia. Akitaka kugeuza atawaambia yaka basi, kama mmepata tabu haya basi tugeuze, tufanyeni sisi tumekubali tuwe manyani ili mpate kuwa nani? Mashetani. Nendeni mtasikizana, sisi hapa ni kutafsiri tu. Tumeelewana sana? Sasa Muhammad Abdul Wahhab na wao hivi sasa, nani mkorofi katika akida? Muhammad Abdul Wahhab alikata itikadi kwa kuvunda makaburi. Nyinyi mwayapalilia, na nyuma pana mashehe ambao wanatilia nguvu sana mambo kama haya. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitahadharisha hili kwa kuomba, ewe Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Watu watahadhar ibada zao waelekeze kwa Mungu wa makaburi yale, wasielekeze kwa makaburi yenyewe, na tembeeni mshuhudie wenyewe, kisha ndio tupate jawabu za kuwajibu hawa. Je, mwahimiza watu kuabudu makaburi nyinyi mashekhe, baadhi ya mashekhe, ama ni tuhuma kweli inaotoka kwa mawahabi? Si tuhuma. Mwachilia nguvu ibada ya makaburi, na mapenda watu waabudu makaburi, na nyinyi ndio viongozi wa kuongoza watu kwenye ibada hiyo. Tu sisi mnaotuicha mawahabi tunawaambia, tefuteni jawabu ambalo ni muafaka siku ambayo Mwenyezi Mungu yajma'ul awwalina wal akhirin, mumjibu atakapouliza kwa nini mlipotosha umma kwa kunishirikisha kwa kuabudu maiti, jawabu zitatoka kwenu. Ama sisi jawabu tunazo. Jawabu ni kwamba sisi tulifuata Mungu kutuambia, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan, misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, haombwi pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu yoyote. Ndio ikawa hatutaki kumuomba yoyote, kunyenyekea yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye msimamo huu biidhnillahi karim ndio tutakaokufa nao. Allahumma thabbit qulubana ala dinik, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Fi dunya dhalal. Islamuna jaa liyabqa as-salam diyaan wa nuran fi dunya dhalal. Bal 'adlu munana ma bayna al-anam linahya jami'an في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.